Rais William Samoei Ruto, mtazamaji, ameweza kuhakikishia Wakenya kwamba kabla ya mwaka wa 2024 kutakuwa na TV station na radio stations ambazo atakuwa anazimiliki yeye na ambazo zitakuwa haziegemei katika upande mmoja. Tunafahamu kwamba William Samoei Ruto, mtazamaji, amekuwa akilalamikia TV stations za hapa nchini Kenya, akisema kwamba zimekuwa zikiegemea katika upande mmoja, wakati ambapo walikuwa wanafanya kampeni za Azimio la Umoja lakini pia na Kenya Kwanza. Mtazamaji, vile Ruto alikuwa analalamika na kusema kwamba TV nyingi hapa nchini Kenya zilikuwa zinaegemea katika upande wa Azimio la Umoja, kwa sababu Azimio la Umoja walikuwa wanaungwa mkono na serikali ya Uhuru Kenyatta ambaye ndio alikuwa rais. Na sasa William Ruto alikuwa analalamika kwamba hawakuwa wanampa attention, walikuwa wanapea full attention kwa Azimio la Umoja ambayo ilikuwa inaungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini William Ruto ameweza kuhakikishia Wakenya kwamba kabla ya mwaka wa 2024 atakuwa ametengeneza TV station na radio stations zingine ambazo zitakuwa zinafanyia kazi wa Kenya wote na hazitakuwa zinaegemea katika upande mmoja. Ningependa sana kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Nadhani hiki ambacho William Ruto amesema kitasaidia Wakenya. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa. Hii ni Jaytan Media. Mimi najulikana kama Jaytan, hakikisha una subscribe.